Na kabila la Dai linaloishi mkoani Yunnan nchini China limedumisha utamaduni wa kipekee kwa miaka mingi kwa kusherekea mwaka mpya kwa kumwagiliana maji. Hayo ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kundi la kabila la Dai katika mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, hivi karibuni walikaribisha mwaka mpya wa jadi wa kabila la Wadai. Huku watu wa kabila hilo na umati wa watalii wakitazama tamasha kubwa la kumwagiana maji. Tamasha la kumwagiana maji labda ni mfano mkuu wa asili ya kitamaduni mkoani Yunnan. Tamasha hilo huadhimisha mwaka mpya kwa kabila dogo la Wadai. Tamasha la kumwagiana maji pia hufanyika katika nchi na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Thailand, Laos na Myanmar. Tamasha la kumwagiana maji limetambuliwa kama urithi wa kitamaduni usioonekana wa kitaifa wa China. Watu wa kabila la Dai katika kaunti ya Jiangcheng ya makabila ya Hani na Yi mkoani humo waliadhimisha sikukuu hiyo kwa kumwagiana maji ili kuondoa bahati mbaya ya mwaka uliopita na kukaribisha mwaka mpya wa furaha na bahati nzuri. Watu wa eneo hilo pia wanasherehekea mwaka mpya kwa chakula kitamu na chai. Katika tamasha la mwaka huu, gwaride kubwa la kuelea lililojumuisha waingizaji 3,500 na vielelezo 12 vya mada lilifanyika katika mji wa Qinghong wa eneo la Shishuangbanna mkoani humo. Mji huo ulifanya mbio za mashua za dragoni kwenye mto Lantang kama sehemu ya sherehe zake za kila mwaka na kuvutia watalii 200,000 hadi 300,000 kutoka ndani na nje ya nchi. Taa za kurusha angani za Kongming pia ni desturi ya Wadai ya muda mrefu. Wakati wa usiku, watu walikusanyika katika maeneo wazi na kuwasha mishumaa ndani ya taa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.